lakini nampenda sana Maria. Sana. Yaani mpaka unaona nimechukua haya maamuzi, unajua niko hatarini. Alafu niko mpweke. Kiasi kwamba sijielewi. Unajua mimi tangu nimekuwa na Maria, sijawahi kutamani kuwa na mwanamke yoyote yule kwenye ulimwengu. Pole sana Mr. Thomas. Sara, huyu ni bosi wetu anaitwa Bill. Nafurahi kufahamu sana Bill. Okay, bosi, basi endelea na kazi zako tu. Tukuache. Kulikoni wewe tugawa nyumbani kutoka nyumbani bila kujistiri? Yaani unatoka kabisa kichwa wazi mwenyewe. Kwanza unaenda wapi? Mama, kuanzia leo na kuendelea, sitavaa tena kitambaa kichwani kwangu.